wa forum kama hii kufanywa ikawa ni forum katika mzunguko wa bajeti wa kila mwaka. Yani ya tukawa tunapata muda wa kuzungumza na watu wengi zaidi. Na hili isiwe tu labda kwa sababu leo mheshimiwa Mwigulu yupo mwingine yupo, no, iwe katika mfumo wetu. Na kwa sababu tunayo sheria ya bajeti, na sheria ya bajeti imeainisha zile forums ambazo zinakusanya maoni, nadhani muhimu tutakapokwenda labda mwakani tuwe kwamba hii iwe ni sehemu ya mzunguko wa bajeti. Tunaweza tukaboresha mzunguko mwingine ama tukaboresha architecture ya forum kama hii na structure yake, lakini naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kukaa pamoja na wenzetu katika forums kama hizi tuweze kuzungumza masuala ya sera za kodi na kodi zenyewe. Lakini la pili nadhani ilikuwa ni overlook, kwa sababu wafanyakazi sisi huwa hatuna sehemu ya kulalamika. Mheshimiwa Waziri, nadhani kuna umuhimu vile vile ya kupata wadau wa wafanyakazi. Sisi tukwenye income tax act kisha kuwekwa safari 9% tumepunguza, tumekuwa na 8% au 11%, hatuna nafasi ya kufanya negotiation kwenye hili. Kwa hiyo muhimu vile vile tukitanua wigo tutanue vile vile katika sekta ya umma, ili tuone tuwe tunapata vile vile input kutoka kwa lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana ni kuhusiana na sijapata kusikia sehemu ambapo angalau wadau tunaweza kusema kwamba maeneo haya angalau serikali ikusanye kodi. Hili sijapata kulisikia kutoka sisi huko hata kule. Ni mengi yalikuwa delezwa ni kuhusiana na kupunguza kodi ama kuondosha kodi. Pengine forum hii vile vile tungetumia, kuna maeneo sisi kama serikali hatujaona. Lakini inawezekana tukapata busara zenu na mawazo yenu, wapi hasa tuende, sehemu ambapo mwisho siku serikali lazima iwe inakusanya kodi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tunazungumzia masuala ya elimu. Kuna mdau mmoja amezungumza vizuri sana kuhusiana na masuala ya elimu. Vipi kodi yetu na relate na elimu yetu? Hapo ni jambo la msingi. Lakini serikali vile vile inahitaji investment katika elimu. Where are we going to get financing kwa ajili ya investment katika elimu? Ni maeneo hayo hayo ya kodi. Kwa hivyo haya mambo yanategemeana sana. Vipi tunaweza tukaweka mazingira, lakini vile vile tuweke mkazo katika kukusanya kodi. Na si sahihi sana kusema kwamba serikali most of the time inatafuta ku raise kodi. Hapana. Serikali most of the time inaweka mazingira mazuri kwa ajili ya kukusanya kodi. Na inapotokea kwa mfano mara nyingine tunaangalia eneo jipya, maana tuna widen tax base. Inapotokea eneo jipya ambalo tunakusanya kodi, mara nyingi umma unakuwa unapiga kelele. Ni eneo jipya ambalo tutaweza kukusanya kodi ili tuweze kuwekeza katika shughuli za maendeleo ambazo in return zitaweza kusaidia hata wazalishaji wenyewe. Kwa hiyo naomba kwenye hilo vile vile muwe mnatusaidia. Eneo zuri ambalo limezungumzwa na nawapongeza sana wenzangu kwamba TRA tuwe taasisi vile vile ambayo itakuwa inatoa elimu, kwa sababu finance bill ikisha kupita sasa TRA ndio watekelezaji. Na kweli inapotokea mkanganyiko TRA kweli ni sentence moja tu sisi tunatekeleza sheria. No, it's not right. Nadhani most important sisi kama serikali kupitia TRA tuwe vile vile tunatoa elimu kwa sababu tuna vitengo vya research pale. Na mpaka wakati unapofikia finance bill, manake tumeshaka hata na TRA wenyewe. Tunafahamu na tunapopeleka finance bill TRA wanakuwa ni sehemu ya serikali na tunaelewana vizuri. Sasa endapo tunapokuwa tunakusanya kodi, kuna eneo ambalo halijafahamika specific katika finance bill, basi wenzetu wa TRA tusisukumie tu serikalini huko kwa maana serikali kuu, lakini TRA iwe sehemu ya kufahamisha umma kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamezingatiwa katika finance bill, katika kodi specific.
Sote tunajenga nyumba moja. Sote tunajenga nyumba moja. Na sote tuone kila mmoja upande wa mwenzie umekaji. Lakini sisi kama serikali, of course, tunahitaji more engagement. Tunahitaji more engagement na taxpayers. Tunahitaji more engagement na wadau wote mbali mbali kwa nafasi ya. Ili tuone kwamba kwa pamoja basi hili gurudumu tunalisukuma sote kwa pamoja. Na kushukuru sana mheshimiwa mheshimiwa waziri pamoja na mwenyekiti, na mimi angalau nimepata ku put out my views on that. Thank you so much.